Hivi unatuona hii kikundi ya St. John's, tumezunguka tukiona ile hasara imefanyika juu ya hii maji, na tukiongea juu ya mama tunasikia vibaya sana. Mama kama huyu ni mama yetu, ni shosho yetu, akilala akiomba pahali pa kulala kwa sababu nyumba yake imezingirwa na maji. Na tungeomba serikali ya county ama ya the national government, they should do something about the floods. Lakini sio hapa peke yake, hata pahali uko chini tumepitia huko na watu wa St. John's, na tumeona ile hasara imefanyika. Kwa hivyo it's a high time they do something, kwa sababu hatungetaka wazazi wetu wapoteze maisha. Tafadhali serikali yetu ya county, nyinyi ndio watu wetu, mkuje muone na mfanye vile mnastahili kufanya. A pool of water. This pool has been formed by this rain. It's been prolonged rains. It's like a storm. And there is a huge, huge dam behind me, which has gone even to the compound of my mother. My mother no longer stays here. For the last 2 months now, since the rain started, she has been a tenant. Mother is now 95 years old. And she has now been displaced by this dam or this pool. Now she lives elsewhere as a tenant. A lady of 95 years who has had her home now cannot live in her home because of the water. And I said, this water has never come here over the years. My mother has been here over 70 years. The water has this pool has never been there. Now the water is coming because the constructors of this tarmac road here directed all the rain waters to her farm. Hapa Kalunga tumeona ule mama mzee sana alikuwa amehama kwake, pia tumegundua nyumba yake imevunjwa na sasa nyumba iko kwa maji na imejaa maji. Kwa hivyo tunataka kuomba hawa watu wamepakana na huyu shosho hapa wakubali, hawa wengine hawajakataa. Sasa nyinyi ni mkubali tuweze kuchimba mtalo iende kwa ile mto inaitwa Getau, na tunajua hiyo maji ikielekea huko hii maji.